Shalom kanisa. Kwa majina ninaitwa Lisa Nyasulu na leo ni mara yangu ya pili kufika mahali hapa. Ulitufahamu namna gani? Kwa kupitia redio. Hebu mpige Yesu makofi. Lini? Nilikuwa nawafuatilia muda mrefu kama yule msikilizaji anayenifuatilia sasa hivi. Kwa hiyo huyu alikuwa na kama vipindi vinavyoendelea na yeye huko nyumbani kwake. Kwa hiyo unajua ratiba kabisa ya vipindi. Ndio. Na nikamwomba mama, nikamtanguliza, nikamwambia mama, nimependa hilo kanisa, naomba utangulie wewe na mwanangu. Mimi nikipata kibali nitaenda. Unajua sasa hivi Wakristo wengi, now many Christians, adui amepumbaza fahamu zao. Enemy has bewildered their understanding. Wanaenda kila mahali bila hata kumuuliza Mungu. They go everywhere without even asking God. Wanasahau na sisi watumishi tunacheza na saikolojia zetu. They forget even as ministers we play with your psychology. Wanawatengenezea mafundisho na vile vitu mnavyotakiwa kuvisikia vinavyogusa mioyo yenu, lakini kwa kweli sio kutoka kwa Bwana. They prepare teaching that you want to hear but they are not coming from God. Usiwe mshabiki wa mtumishi wa Mungu. Do not be just a follower of a minister of God. Mshabiki. Hakikisha kabla hujamfuata mtu umemdhibitisha kutoka kwa Mungu. Basi nilivyomtanguliza mama na mwanangu, mimi nikawa naendelea kukusikiliza kwenye redio. Kwenye redio. Sawa. Lakini nikapata kibali Jumapili. Nikasema mama, naomba twende wote. Nataka nianze kusali huko. Kwa kweli siku ya Jumapili nilivyofika hapa, yani nilimshukuru Mungu sana, niliona hali ya tofauti katika maisha yangu. Na baada ya kumaliza ibada, yani manake wewe Jumapili hii ya leo ni ya pili. Hii ni ya pili. Sawa. Kwa hiyo nilivyotoka siku ya Jumapili ibadani, kwanza nina mambo mawili. Moja, namshukuru Mungu, na jingine ni shuhuda. Nilikuja na matatizo mawili. Sina kazi kwa muda wa miaka 10. Miaka 10. Alafu nina tatizo la kwenda haja ndogo mara kwa mara nyakati za usiku. My God. Kwa hiyo nilivyosikiliza shuhuda ya Jumapili, kuna kijana alikuwa na tatizo hilo. Mimi nilikuwa naugua sana na niliumia sana. Lakini nashukuru nilivyotoka, ikawa ni usiku wangu wa kwanza. Mimi huwa usiku nikilala naenda mpaka mara 10. Huwa nisilali 10 times. Hata huko kwenye makanisa mengine nilipokuwa hata mkesha, watu wanasema huyu dada halalagi kwa sababu nikifumba macho mimi naona ni kukojoa, yani nakosa usingizi, huwa silali. Kwa hiyo ni mtu tu wa kukesha. Kwa hiyo kitu cha kwanza Mungu alichonifungua nilivyotoka hapa, sijawahi, nilienda uani mara 2. Simama mpe Yesu makofi. Hiyo hali imekusumbua kwa muda gani? For how long has it been disturbing you? Tangu 2020 nina shida hiyo. Yani hata nikienda popote huwa, hata nikijichanganya na wenzangu huwa silali, naogopa. Kwa hiyo Jumapili ikapita. Jumapili ikapita, nikaenda mara 2. Siku iliyofuata nikaenda mara 1. Nikasema nienda kwa kanisa la Mungu. Hii ni kukuonyesha, this is to show you, usidharau hizi shuhuda unazozisikia hapa. Do not despise this testimony. Kuna watu wanafikiri wanahitaji waje wakutana na evangelist awekee mkono. Huyu alisikia tu mtu akitoa ushuhuda. This one heard somebody just giving a testimony. Kwa baada ya hapo, uwezi amini, siku 2 nimelala bila sijaenda uani. Nimeamka asubuhi nimeenda. Ninamshukuru Mungu nimepona, na sikuwahi kusema nitaenda hospitali, nilikuwa naamini nitapona. Na nimepona, namshukuru Mungu kwa hilo. Na shuhuda yangu ya pili, baada ya kutoka Jumapili, Jumatano nikapigiwa simu, ninaanza kazi kesho Jumatano. Tangu sasa na hata milele, jina la Yesu libariki. Tangu sasa na hata milele, jina la Bwana libarikiwe. Tangu sasa na hata milele, milele milele milele, jina la Bwana libarikiwe. Tangu sasa Sasa na
sasa na hata milele. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Tangu sasa na hata milele. Jina la Bwana libarikiwe. Tangu sasa na hata milele. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Tangu sasa na hata milele. Jina la Bwana libarikiwe. Tangu sasa na hata milele. Jina la Bwana libarikiwe. Tangu sasa na hata milele. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu, makofi ya heshima katika jina la Yesu. Wakati naimba wimbo huo tuliouimba, While we were singing this song, nadhani kuambia na wewe unanifuatilia kwa I moyo, want to tell you the one that is following with the kwa heart, unyenyekevu wa moyo. humble heart. Wewe ambaye unanifuatilia kwa unyenyekevu wa moyo, tangu sasa na milele, jina la Bwana litabarikiwa kwenye The name of maisha the yako. Lord will be blessed through you. Thank you Jesus.